Karibu tena. Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeanza mikakati ya kuunda sera kufanikisha juhudi za amani na kukabiliana na majanga. Sera hiyo itawezesha kaunti hiyo kutenga angalau asilimia mbili ya bajeti yake kushughulikia suala la amani na udhibiti wa majanga. Colin Shitebai anatueleza zaidi. Kwa kipindi kirefu utovu wa usalama umeathiri wakaazi wanaoishi kwenye mipaka ya kaunti ya Pokot Magharibi, huku serikali ya kaunti ikikosa sera mwafaka ili kushughulikia masuala ya amani kwa kutenga pesa. Shirika la World Vision Kenya kupitia mradi wa Imara likiwaleta mawaziri wa kaunti ya Pokot Magharibi na wanasheria wa kaunti pamoja ili kuanzisha safari ya kuipa uwezo serikali hii kushughulikia swala hilo. Ndani ya peace policy tuko na mambo mengi. Kwanza kabisa tuna analyze the causes of the peace or conflict, and then we look at how we can be able to address matters conflict. Na kwa hivyo tumeona ni vyema tukue na policy ituelekeza kwa maneno ya kisheria jinsi vitengo vyote ambayo wanashiriki maneno ya amani kwa kaunti watakavyokuwa wanafanya kazi. Aidha, ukosefu wa sera ya kushughulikia majanga pia ikifunga mkono serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi. Na hata kuenda kwa assembly kutafuta pesa ama fedha ya kugaramia aina ya mahitaji ambayo itakuwa inatakikana wakati kama hiyo. Na kama iko ukosefu, pia the act itakuwa na sasa inawapatia nguvu Directorate of Peace kwenda kutafuta wafadhili wengine kusaidia, na ina set up a framework hata ya kucollaborate na partners wengine. So tumetengeneza hizo sheria mbili ili kama kuna mambo ya disaster. Nakumbuka West Pokot kuna shida ya poromoko ya inchi, kila wakati kuna landslides, mudslides. So lakini wakati wa 2019 hatukuweza kuwa na namna ya kusaidia wakaaji wa West Pokot kwa njia ya kisheria. Wanasema sera hiyo pia inalenga kuweka kamati ya kuwaleta pamoja mashirika yasiyokuwa ya serikali ambaye analenga kusaidia kudumisha amani na kukabiliana na majanga. Ilikuwa ni vigumu sana ku-coordinate pamoja na donors. Ndio tukaamua kwa sasa tusiende hiyo njia ya kitambo, tuweze kutengeneza sheria ambazo zitatusaidia. Kama kuna mambo ya disaster, tunaweza fanya responses. Kama kuna mambo ya insecurity, tunaweza fanya responses na tunaweza kuwa na hizo committees. Mapendekezo yake yatawasilishwa katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi ili kujadiliwa na kuidhinishwa kuwa sheria. Macho yote sasa yanaelekezwa katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhakikisha sheria hiyo inapita na kuwa sheria. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi. Tuelekee Murang'a sasa, ambapo kampuni tatu za kusambaza maji katika kaunti hii